has called on the Football Kenya Federation, FKF, to tap young talents that he says are flooded in the grassroots. According to the former Gor Mahia man, early talent identification and development is the best way to secure Kenya's football future. Usipofanya vitu kama hizi kwa grassroots, inamaanisha criminal itaongezeka. Juu watoi watakuwa wanafunga shule, wanakuwa idle. Hawa watoto kama hawana mali pa kuenda kwa hizi academy zita inamaanisha talent au haitaonekana. Juu unaona kwamba mtoi ni mzuri sana shuleni. Mtoto akiwa sana shuleni, akishamaliza shule, huyu mtoto anaenda wapi? Kwa hivyo watoi nataka na wanafuatwa baada ya shule, hii talent ilikuwa nzuri. Saizi huyu mtoto ako wapi? Kwa hivyo hizo ni mkakati ina style sana federation pia inaweka. Ndio na wakiona wale wanafanya vitu kama hizi tunafanya, sisi tunataka support kutoka sasa kwa wapi? Kwa federation. Juu tayari wanajua tuko. Sasa sisi support ndio tunataka. Now Hurricane was